Abdul Rashid Sheikh Mohamed, mtazamaji ambaye alikuwa Minister of Transport, hapo jana aliweza kupelekwa mahakamani kutokana na kesi ambayo anasemekana kwamba kuna shilingi milioni 33 ambazo ziliweza kupotea wakati ambapo alikuwa anafanya kazi kama Minister of Transport. Unafahamu kwamba sasa aliweza kumkabidhi ofisi Kipchumba Murkomen ambaye kwa sasa ndio Minister of Transport ambaye alichaguliwa juzi na William Samoei Ruto, na jana aliweza kuapishwa kama Minister of Transport Kipchumba Murkomen ambaye alikuwa amechaguliwa kama seneta, lakini akarisaini na kuweza kupata nafasi kama cabinet secretary katika ofisi ya Rais William Samoei Ruto. Sasa hapo jana baada ya Murkomen kuapishwa, sasa huyu Abdul Rashid Muhammad kesi yake iliweza kupelekwa mahakamani akisemekana kwamba kuna zaidi ya shilingi milioni 33 ambazo zilipotea wakati ambapo alikuwa anafanya kazi kama minister wa transport.